vile ulifundishwa ukiwa mtoto na sisi wote tulifunzwa tukiwa watoto kupeana kwa nyumba ya Mungu, tutaendelea kupeana. Wanaolalamika tunaenda makanisani, wanaolalamika eti unakuti Biblia, endelea kukuti Biblia sababu hicho ndicho kitabu unasoma na sisi wote kama Wakristo tunasoma. Na mwisho, Mheshimiwa Naibu wa Rais, tumeambiwa sababu tunasoma Biblia na tunaitafsiri na tunaikuti, wengine wanafikiria katiba hatuwezi kusoma, na hii katiba ya Kenya tumesoma. And we have been told, Your Excellency, ati kuna watu wanapinga katiba na hawajasoma nini iko ndani yake, na wao wanasema wana support mabadiliko ya katiba. Wewe una support nini kama hujui nini iko ndani yake? Unless unafanya zizi wajinga, wewe umepanga ile umeweka huko, na utuambie tusipinge ama tusisupport kama hatujasoma. Wewe ulijua nini iko ndani? And I want to say, Your Excellency, mmesikia wakilalamika ati unapea vijana pikipiki, unapea mama mboga msaada ya soko. Na hiyo malalamishi yote, Mheshimiwa Naibu wa Rais, wenye wanalalamika wanatuambia that this is our constitutional moment, wengine wanatuambia the Mandela moment. I want to tell Your Excellency, this is a moment of economic renewal and moment of economic recovery ya uchumi wa Kenya hii yetu. Mahali corona imeweka Kenya na uchumi ya mtu wa bodaboda, mahali corona imeweka uchumi wa nchi ya Kenya, huu ni wakati wa kuzingatia mambo ya kuinua wa Kenya na kuinua uchumi wetu. Therefore, I want to tell those who tell us that this is a constitutional moment, this is an economic recovery moment.